Tukiachana hayo ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero ameachiliwa kwa dhamana ya milioni mbili pesa taslimu kando na dhamana ya shilingi milioni tano ya kibinafsi ama dhamana ya shilingi milioni tatu na mdhamanio kiwango sawa na hicho. Kidero ambaye alifikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya ufisadi Douglas Oguti pamoja na aliyekuwa afisa wa fedha katika kaunti yake Morris Ocheng amekana mashtaka ya matumizi mabaya ya pesa za kaunti na kupokea fedha kwa njia za ulagai. Kidero alikamatwa hapo jana na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC akituhumiwa kuhusika katika ubadhirifu wa shilingi milioni 13 pesa za kaunti ya Nairobi. Gracias.